nilikuwa kwa kwaya, tunaimba na wao. Sasa bibi yangu walipata wakapata nini urafiki na jamaa mmoja alikuwa anapiga keyboard. Na huyo jamaa alikuwa anapiga keyboard alikuwa wa pastor. Na yeye pia alikuwa amepewa machini zote. Nikitaka wimbo, ndio alikuwa ananiwekea wimbo. Lakini wakakuwa marafiki na bibi yangu na siku. Nikamuuliza, "Yaani hizo siku zote unaendanga church unakuja usiku. Kwa hivyo mnakuanga na yeye. Ile time unatokanga hapa unaenda huko kwa Proti soko unakuja usiku unakuanga na yeye. Na unajua hivyo na unafanyanga niende kanisa. Huyo mtu ananionanga aje kwa kanisa. Mimi sina haja na wewe. Na haja yangu na wewe idisha miaka mbili imeisha. So hata venye nimekaa hizi na wewe miaka hizi zingine mbili ni kuwa tunajiforce kwako." Akaniambia hiyo kwa hiyo message. Hizo maneno zote unaonanga nikikufanyia si ati nafanyanga nini bila kujua. Nafanyanga nikijua. Na mimi usinitafute tena. Na utawahi niona. Good morning, good afternoon, good evening. Ina depend hii video unaiwasa gapi. My great people, how are you? Leo tumetembelewa na gentleman. Mwaisikia about single fathers. Eh? Kuna vijana wadogo wanalea watoto. Yeah. They also pass a lot. Eh? Na pia wako na story to tell. This guy was a street kid. Eh? Katoka hapo. Sijui life iliendaje. Wakaachana hadi akaachiwa mtoto. But tutajua kwa sababu story ni yeye ako nayo. It is my privilege to welcome my guest today. How are you, sir? I'm fine. Mimi naitwa Mwage Chris. Mimi naitwa Joseph Kimani. Joseph Kimani? Yeah. Kwenu ni wapi? Kwetu ni Nakuru. Mahali kunaitwa Tumaini. Chani kustengeneza hii kidogo. Naona ilikuwa imeruka juu. Asante. Yes, kwenu ni Nakuru. Kwetu ni Nakuru. Mahali kunaitwa Tumaini. Nimezaliwa huko. Yes. Nikalelewa huko. Nikatoka huko nikakuja Nairobi. Ulilelewa huko mkuwa na sisters, brothers ama wewe ulikuwa tu umezaliwa kivyako? Mimi nilikuanga peke yangu bereni. Mm. After hapo tuka mama yangu akapata kijana. Mm-hmm. Kwenye alioleka juu mimi alioleka akiwa na mimi. Okay. Sasa huyo mzee mwenye alioleka kwake alikuwa ananichukia sana. Mm. Alikuwa ananipiga sana, ananipiga vita mingi, nalala ije, ananifukuza nalala ije. Sasa time kafika nikaona mashida imekuwa mingi sana. Nikatoka hapo, nikaenda Nairobi, nikakuwa chokora. Kwani haukusoma? Mimi si kusoma. Hata? Nilifika class 4, nikakuja Nairobi, nikakuwa chokora kwa miaka mingi. Although huko kwa chokora huko Uhuru Park, kuna wazungu walikuwa nakuja kutusomesha. Sasa Kristo nikajua kidogo. Kwa mnasomesha nini? Kusomesha, unaonesha kusoma, kuandika, eh. Wenye wajui, lakini niweza nilikuwa nimesoma katika class 4. Nilikuwa najua kusoma na kuandika. Na wakati ulikuja Nairobi, familia yako haikukutafuta? Ishidwe mtoto wetu walipotelea wapi? Hawaku nitafuta. Juu babangu walikuwa nanichukia sana. Alikuwa amefanya hata mama yangu aanze kunishukia. Hawaku kutafuta? Hawaku nitafuta. Give us your story. Tell us what happened. Wakati nilitoka kwetu, nilitoka miguu. Mm-hmm. Kutoka Nakuru, mahali kunaitwa Tumaini. Nikakuja hadi Nairobi miguu. Nikuja siku tatu. Mm-hmm. Tulikuwa na jamaa mwingine, my friend. Tukifika Nairobi, hatukuwa tunajua mahali. Hatukuwa na chakukura, tukuwa na kitu yoyote. Tukapatana na machokora huko, uzuri hatukuchapwa. Akatuwelcome tu vizuri. Akaanza kutuonesha venye chakula zinatokanga. Huko kwa matankizi zinakuanga kwa mahoteli. Tukakaa Nairobi kabisa. Tukaanza kuwa hata sisi tunaongelesha, tukakuwa wakubwa wao. Tulikuwa tunapanga kitu, tunasikika. Tukaanza live ya wizi. Mimi watu wenye nimepiga geta ni wengi sana. Lakini naombanga tu Mungu anisamehe. Sijaiua mtu. Lakini ni geta tu. Na kunyang'anya kila kitu. Kiona msichana akona nguo nzuri, tulikuwa tunaziuza. Na mnyanganya manguo, tunaenda tunauza. Anaenda uchi? Anaenda uchi. Tukipatana na msichana kama ni usiku, na muangalia tu unaona huyu ni mgeni hapa, na mnyanganya manguo. Nikazoea kabisa, hata nilikuwa nimetupa hope. Nilikuwa nimeona live yangu tu itapotelea huko. Yeah, mlikuwa mnapiga geta na nini? Na mikono tu, na mavimbo. Sasa nilikuwa mkubwa wao.
nilikuwa natuma watu wengine, natuma ile side nyingine na paki side, natuma wengine huko. Mm. Napatana jioni na hizo vitu zote. Kama ni masimu, mapesa, tunauza masimu. Sasa tulikaa kwa chokora, tukaona life ni mzito. Hakuna mtu wetu. Ujai na nakaa Nairobi hivi sijaipatana mtu najua. Sasa nikaona tu life yangu imepotelea huko. Sasa nikaanza tu kufanya mambo zenye nilipata wengine wakifanya mabaya mabaya. Kulikuwa wengine walikuwa na rip, lakini mimi sijai rip mtu. Hata wakitoa wanguo hivi, unaona mwingine amemrip. Kwanza usiku. Usiku tu mtu anakupimia tu hivi anaona mtu si wa huko. Najua tu na ukipatana na mtu si wa hii area, ukimwangalia tu utaona hivi si wa hii area. Jua kwa anastuka stuka, anaenda akijipindua pindua. Sasa una time tu unaona huyu si wa huko. Ni kitu gani worse umewaifanya ukuwa straight boy hadi leo huu na regret? This is time now to confess. Ya, kuna msichana nilinyang'anya manguo. Alikuwa anga na manguo mzuri mzuri kwa bag, nikamnyang'anya zote, kumnyang'anya simu, pesa. Huyo msichana nakumkaga saa hii na kusikia huruma sana. Juu hata sijui venye alifanya. Na kulikuwa usiku kitu saa sita. Mwili ulikuwa nayo vile uko saa hii? Ilikuwa kadogo kabisa. Kini nguvu uko nayo ya kunyang'anya watu? Nguvu nilikuwa nayo. Hiyo pesa ilikuwa inawasaidia? Haiko inatusaidia. Juu ilikuwa za kununua bangi, gum, vitu, madawa za kulevya. So iko inatusaidia. Mlikuwa mnapata pesa sana? Pesa, tulikuwa tunapata pesa sana. Sasa lakini mtu akilewa, naenda kununua gum kwa na nyingine, mwenye anakuuzia, unampatia dhau, anakunyang'anya. Juu hata umeshaalewa ushikanishi umepeana pesa ngapi. Lakini kuna watu walikuwa wanajaribu kunitoa. Juu nilikuwa naimba nikiwa kwa street. Nilikuwa natunganga masong, naibia watu. Kama gani? Emwene ni gagone dhama derorela. Shukurani gimuno sya Nairobi. Gazira na masheteki ya mwadhi Jesu. Muthenyo mweno agoka na tuelie. Sasa tulikuwa tunaimba hiyo mawimbo. Wewe ulikuwa hiyo kikundi ya Chokora Nairobi? Ilikuwa ngayo kikundi. Na Derek, kuna Dennis na Safari Gadhimiti. Na wakati walikuwa wameenda Inoro, sijui Jata TV. Jata TV. Ulikuwa? Ni mimi nilikuwa anga hapo katikati na t-shirt ya red. Ni wewe? Ni mimi. Aya, ala, ala, ala. Mimi hata siku unajua na meet nani? Ni mimi. Na simu ulikuwa umechukuliwa mkasaidiwa sana. Kuna mama alikuwa ametutoa, alikuwa pastor. Bwanake alikuwa pastor. Wakatutoa Nairobi. Wakatupeleka Githurai. Lakini sasa bwanake alikuwa bado anauza madawa hizi za miti. Alikuwa anaenda bali bali. Sasa tukikaa kama tumekaa huko, tukaona mama anataka kutuka, alikuwa anataka kututumia. Time yenyewe mzee hayuko, unaona ananiita na huko ndani, nampata ana nguo. Sasa tukakaa hiyo life, mimi nikapotea. Nikatoka huko. Tulikuwa wawili na jamaa mwingine. Katuosha vizuri, katuweka kwake. Lakini tulikuwa tunakaa kwake kwa nyumba. Lakini time mzee hayuko, unaona anaita mtu. Ndio unampata ana nini ana manguo. Sasa mtu anaogopa anapotea. Kitu ya kwanza siku siku hii shika mtu nini? Cha nguvu huko kwa street. Siku nimelala na mtu yani. Sasa huyu mama nilikuwa namuogopa. Tajua hata sijui venye nataka kufanya na mimi ama ako na mambo zingine zake. Alikuwa mama mzee? Msichana tu hivi. Sasa hata alikuwa anataka kutukombolea nyumba. For the time being tukula tunakaa kwake. Huyu mama aliwatoa wapi? Walikuwa na gari wanapita. Hapa ukienda Mudhurwa. Hiyo niliko hapo hivi niliko nitakwanga hapo. Alikuwa anapita hapo kulikuwa na jam. Wenye tunaendanga tukiobanga nini? Mtu 10-10. Sasa tukaenda tukampata. Katuliza ama tunaweza taka kutoka street. Tukamwambia yeye. Tukaongea. Akatuambia atatukujia. Siku yenye alikuja tulikuwa tu tumekaa hapo. Akatupata. Akatuambia twende. Akiwa na mzee wake. Wewe na nani? Na hatuko na hawa wenye tulitoka na wao. Jamaa mwingine alikuwa anaitwa John. Hakuwa na watoto? Alikuwa na watoto wawili. Ulikuwa mnaishi na wao? Tulikuwa tunalala kwa viti. Sasa alikuwa na nia gani na nyinyi? Kuwasomesha, kuwapea kazi ama nini? Sasa alikuwa ameniambia atatutafutia kazi. Atuoshe atupe atukombolee nyumba. Na sisi tuache mavitu zetu tulikuwa tunatumia magamu, mabangi na madawa.
Sasa sisi tukaitikia. Tukakaa kama miezi mbili. Huyo sasa mzee wake akatoka. Kaenda Mombasa. Hapo ndo tuliona akianza kututenti hivyo. Ananiita kwake na huko ndani. Napata ana nguo. Natoka. Kwanza natoka nje, then tunapata tunakaa nje. Nikiingia kwa nyumba ananiita tena na huko ndani. Nikaona hivyo kama siku kama mara tano hivyo. Mara tano na uko kwa hiyo nyumba? Nikitoka nje kama hakuna mtu, napata watoto wake wakirudi wanaingia kwa nyumba. Juu nilikuwa najua hizi niuliza watoto wakiwa hapo. Ukafanya nini wakati sasa uliona haiwezi? Mimi nilitoka nikaenda, karudi Nairobi. Mimi nikarudi kwa street tena. Mlikuja aje kupatana na akina Jogona, akina Derek, akina Kadhimiti? Jogona tulitoka na yeye Kushago, Naikuru. Tulitoka na yeye miguu. Derek tukampata Nairobi. Tulijuania Nairobi kwa street tu bado. Lakini kuna time tulipoteana kama miaka mbili hivi. Bado mkuwa street? Tukuko tuko Nairobi. Time tulipatana huko. Tukapatana yeye amekuwa mkubwa wa bezi yake. Ya huku Grogon. Sasa alikuwa na mabizi za Grogon. Yaani yeye ndiye mkubwa wa machokola? Na wewe pia ni mkubwa wa machokola? Pande ile nyingine. So hamugewezana? Tulikuwa tu tunawezana. Sasa wewe ukuwa mkubwa wa chokola, you would rule them with what? Sasa game yenye tulikuwa ilikuwa ya wizi. Wizi mtupu. Okay. Ukora mambo mbaya mbaya. Sasa ilikuwa tu hiyo. Sasa ulikuwa na waguide aje? Nilikuwa tu na waguide. Kama tumekaa hapa naona mtu, naambia wewe deni mpige huyo mtu geta mgeta hizo vitu zenye kwa nazo. Sawa, naenda. Mimi nabaki tu. Sasa hata wakigongo waumizwe, mimi si yuko hapo. Na sasa wakienda waibie huyo, anakuletea? Wananiletea. Na mimi natafuta market. Nakuuza. Kama ni simu, natafuta mahali nitayuza. Ukubwa inakujia hapo kwa street boys. Sasa ukubwa inakujianga hapo. Hata then ukiwa mkubwa hata uende uchokoze wapi, uwezi pigwa na mtu. Kwa saa time yenye tulipatana, tukaanzanga kutunga vinyimbo, tukiwa na Dennis peke yetu. Tukua tunajua wao wengine. Then hivi tukitembea hivi, ndo tulipatananga na Derek. Tukaanza, tukasikia tu na yeye anaimba vitu vizuri. Tukamwambia tunaweza kuweka kwa timu yetu. Sasa tukaanza kubadilika. Mara wale wachokora tulikuwa tunafanya mambo baya nao za kuimbia watu. Nikaanza kuwapendua. Naambia tufai kuimba. Tufai kunyang'anya mtu kitu yake. Tukaanza sasa kuduru, kuomba pesa za kukula na za kununua hizi vitu zetu tunatumia. Yaani tukaanza kabisa wizi. Isipokuwa tu wenye walikuwa wameingiwa na wizi kabisa. Wakakataa nini kuacha. Wakaenda wakatengeneza nini kikundi yao. Sasa mizisi tukashikana na Dennis na timu kama ya watu 10 hivi ama watu 20. Tukaanzanga kuiba, tunaenda kwa makanisa, tunasema tuko na wimbo, tunapewa, tunaperform, wengine tunanyimwa. Tukizunguka hivi, tukapatana na Derek, tukaanzanga sasa tukakuwa team. Ndo kabisa, masiku za mwisho, ndo tukuje tuende Jeta TV, tukapatana na Kadhimiti, pale Gikomba. Tukasikia nako kanaimba vizuri, na tukomedi, tukona tunaweza shikana tu vizuri, then tukasikizana sana tukiwa wanne. Tukakuwa watu wamesikizana sana, tukakuwa mablue sana, mabisti sana. Ndio sasa tukapata huyo nani. Tukapata chance ya kwenda Tuko TV. Tukaenda tukiwa hivyo. Hiyo wimbo nani aliandika? Tulikuwa tumeandika na Dennis. Tulikuwa tunaitunga kama tumekaa Uhuru Park. Tumekaa huko chini kama tumelewa sana. Lakini ikienda kurekodiwa sikuwa. Sasa mko na kikundi ya watu wanaiba pamoja. And you had a very wonderful voice. Tuliwasikia na tukaona na mkatred sana. Labu iba hiyo song tena tusikie. Maya maisha gayo na magilitua. Haure ni chue mano uranyona. Noga tengera ni ananiye muno. Digo iradhimo siya kwa itika nore. Dimwe nini gago ni dadero rera. Shukura nyigi muno siya Nairobi. Gashira na masye tikia muadhi jesu. Mude nyomwe no agoka na tuelie. Maya maisha gayo na magilitua. Aure ni chui mano uranyona. Noga tengera ni ananiye muno. Nigwe iradhimo siya kwa itika nore. Ah, nice.
Sasa hiyo song mlikuwa mnaandika mahali kwa karatasi ama mlikuwa mna? Tulikuwa tunaandika mahali. Tulikuwa tunatunga tu mtu anashika, tunashika. Alafu mkafuatanisha hizo vizuri. Ya, tukazifuatanisha vizuri. Juu tulitunga tulikuwa zilikuwa na verses mingi sana. Kama 8 ama 9. Mm. Tukaambiwa zingine tutoe. Kwa studio. Na sasa Jogona ndiye alitoa hiyo song. Ya. Nyinyi hamukutoa, maybe alienda akafanikiwa kivyake. Yeah. Alijaribu kuwafikia? Yeah, hiyo song, acha tuseme ilitusaidia. Ehe. Juu tulikuwa tuna nini, tunaenda nayo kila mahali. Ehe. Tukienda kwa Anisa, tuna perform hiyo song. Okay. Hakusema ni yake peke yake. Okay. Tuna sema ni ya Chokora za Nairobi. That's good. Yeah. Sasa wewe, juu wewe naona bado uko na voice. Yeah. Nimesikia uko na voice. Mm. Ulifanya nini? After sasa muli separate, wewe ulifanya nini? Tuliseparate tukitoka kwa street. Mtu akaenda kivyake. Kuna nasikia kuna pastor aliwasaidia sana. Alikuwa anaitwa pastor who? Pastor Moi. Exactly. Yeah. Umeona unaongea ukweli. Cause Derek wakati tulifanya interview alisema the same thing. Yeah. Walitusaidia. Aha. Tukaenda kwa kanisa tukaperform. Tukiperform tukapewa pesa. I think zilikuwa 200k. Tukipewa hizo pesa zenye zilifanya kazi zilikuwa 1100. Hizo zingine 100 hatukupata. Hizi zingine 100 zilipewa Kimodo, huyo Wajata TV mwenye alikuwa alituhost. Ndio alipewa hizo. Akakuja akatukombolea nyumba. Akatununulia kitanda. Tununulia tu vitu zenye tunatumia. Kutoka hapo sijui kuna pesa zingine tulikuwa tumewekewa kwa pipi. Kulipeana pay bill. Hizo pesa nazo sikujua kwenye zingine. Who was responsible with that account? Hiyo sijui nani alikuwa, sijui ule mtu mimi hata sikukaga jina lake, hata sijaimuona. Na kutoka time tutoke jata hivi, tuliongea naye kwa simu siku mbili. Sasa yenu ikaenda hivyo? Yeah. Sasa sijui venye ilienda, sijui ama walienda nazo, ama sijui, sijui kulienda aje. Hakuna mtu alishughulika na sisi tena. Life ikakuwa ngumu, maisha ikakuwa ngumu sana. Hata ndo watu wache kabisa waachane na sisi, tulishikwa na polisi. Kuna mama alikuja huko kwetu penye kwa protein tulikombolewa, akaanza kusema hao vijana wanaitwa Chokora za Nairobi hawako natajua. Sasa unaona alikuwa ametuona tukiwa machokora hivi, sasa tumezafika, sasa hako natujua. Alikuwa amesema maneno yetu Derek akiwa hapo. Akakuja akatuita, akatuambia alikuja nimsikize. Sisi tukaenda tu kama wajinga tukasimama hapo. Akapeana maneno mingi, sisi ni wakora. Lakini tukamuuliza, sasa unasema sisi ni wakora na hata utujui. Tuko hapa na unasema mambo zetu. Huyo mama akaleta shida sana. Akatuendea, akatuitia polisi, tukashikwa. Ama kuna kitu mlikuwa mmefanya? Hakuna kitu tulikuwa tumefanya. After kitu 2 hours, wakatuachilia. Wakasema hawa vijana hawana shida. Tukaachiliwa. Huyo mama time alituona tumeachiliwa, akituona tu hivi, alipigia OCS. Sasa OCS kupigiwa simu, hao polisi wenye walikuwa wametushika, hii siku nyingine wakatuita na simu kwenda hapo kwa police station. Tukaenda, wakatueleza, akasema OCS anataka kutuona. Huyo polisi akatuambia tuende tumwambie tu hivi venye tumemwambia. Tukienda huko kwa OCS, sijui mahali alikuwa amelipwa. Hakutaka kutuona, hata hakutaka kuongea na sisi. Alienda kama tumelishwa ndani. Tukapelekwa kotini. Hiyo time ndo niliona juu nilikuwa na simu saa hiyo. Nikaona kuna hata nimewekwa mapingu na nyuzi zinatoka nimewekwa pingu. Na mimi siko kwa pingu mahali. So nikaona huyo mama kama walikuwa na wale jamaa ule mwenye alinini, alitupea pebil. Nikaona kama walikuwa ni kikundi moja. Juu kutoka tuingie cell hivi. Kupigia watu wenye tuliambia hivi tumeshikwa. Nyuzi zote zikajaa. Ati tulikuwa tunataka kumdunga na kisu, tulikuwa tunamrape. Tukaoneshana kama tumewekwa mapingu. Kutoka hapo mimi sikuona mtu tena. Hakuna mtu alichukua simu yangu tena. Hakuna simu iliingia tena. Na watu wenye wote walikuwa natusaidia. Pesa ikapotelea hivyo, sasa tukabaki hivyo. Uzuri na bahati ni ati tulikuwa na pesa. Tukifika kwa kotini, tulikuwa tumestakiwa na nini? Creating disturbance. Tukasomewa. Uzuri tulikuwa kuna watu walikuwa wameturushia pesa kwa simu. Tukaachiliwa na cash bill ya kila mtu 10,000.
tulikuwa tatu tukatoa 30,000 tukatoka tukaa tukaambiwa tuendange kwa koti. Tukaenda mara mbili mara tatu huyo mama akasema ame withdraw shira. Tukienda huko tukasemekana shira ime withdrawiwa. Tukaenda tukaanza kuzunguka town kila mahali hivi tukiuza CD tulisi tupate kulipa nyumba na kukula na kadhimiti. Kadhimiti tayari tulienda Jata TV. Kadhimiti alipatana na watu wengine walikuwa naitwa Dili Simon. Hao ndo wakaenda na yeye. Kadhimiti akasema hatujui. Yeah. Akasema hatujui. Akaenda na huko akasaidiwa kivyake. Wewe Kadhimiti wewe. Alisema mimi sijui yao. Alisema hatujui. Akusema akuongea mambo yetu hata kidogo. Sasa sisi tukajikausha tu. Aha. Tulikuwa vichwa ngumu hata hatukutaka kufikia fikia huko tuseme tulikuwa pamoja. Sisi tukapigana na live. Then tukazunguka hadi time ya corona. Sasa corona ikikuja tukafungiwa. Kuna kwenda mahali. Maisha ikakuwa ngumu sana. Tukachukua na Deli tukakaa kwa nyumba moja. Sasa Dennis alikuwa anakaa nyumba yake. Lakini hiyo time sasa tumenunua ka radio. Kuna jamaa mwingine tulitoa kwa street walikuwa nakaa na Dennis. Hiyo time ya corona. Ndio sasa tukafungiwa, hakuna mahali tunaenda, hatuwezi enda kuperform. Juu tulikuwa tunaambiwa kuna watu kusichana kunini kukaa pamoja ama kuna kutoka kwetu. Kwanza kwetu kulikuwa umefungwa. Sasa hiyo time ndio tulianza kuseparate. Mtu akaanza kwenda kivyake, kutafuta vibarua kivyake. Juu huyu ako na mambo zake, huyu ako na zake. Hapo ndo mimi nilitoka hapo kwa street. Nikatoka kwa hiyo kikundi. Nikaenda nikaandikwa mahali kulikuwa kunalishwa ng'ombe. Wapi, Nairobi ama? Huko Vika, mahali kunaitwa Mangu. Na sasa hamkupelekwa rehab ama kuna dawa mlipewa? Juu hiyo dawa ama hiyo dawa mtu akiachana nayo tu hainaga shida. Sometimes in affecting mtu. Juu kuna times mtu tu anakaanga hivyo. Nasikia tu hauko sawa. Unahitaji. Ama unasikia tu hizo vitu zimeamuka. Umeanza kubehave kitu kingine. Hata unaweza ongeleshwa tu na mtu ukasirike vibaya sana. Yaani inapandishanga mahasira. Sasa hivyo. Ndio tu na mimi huwa inaniaffect. Hakuna kitu kingine inaniaffect. Lakini hatukwenda rehab. Ndio hiyo wewe sasa umeenda kuwa Shaba Boy. Pale kwa 2019 kutoka kwa street. Tulitoka kitu mwezi wa kitu Januari ama Feb. Ikifika mwezi wa 4 April, May, nikapatana na msichana. Sasa akapata watu wako na jina, watu wako na pesa, tukaoana. Sasa nilikuwa nataka naacha bibi nyumbani. Naenda kwenye naenda nikipata pesa namtumia. Hata ndo walifanya nitoke kwa hawa. Nikaenda kutafuta kazi ya nini. Na kukamua. Sasa mbona mimi niko na mtu ananitegemea hawa hawana. Ndio nikaenda nikaandikwa kazi kwa kukamua. Kazi ilikuwa ngumu sana. Nilikuwa naamka saa 9 na usiku. Naosha mang'ombe, nafagilia huko. Juu hiyo mwenyewe yako anataka kuona ng'ombe yake ikiwa chafu. Sasa nilikuwa naamkia kwanza kuziosha. Hiyo life ikaenda hivyo, nikakaa huko kabisa. Nilikaa kama mwaka mzima ama miaka 2. Then sasa nikatoka huko. Juu nilikuwa na kazi imekuwa ngumu, ng'ombe zimekuwa mingi. Watu wenye walikuwa wakazi huko walikuwa watu 4, akafuta wawili, tukabaki wawili. Nikaona kazi ni ngumu sana, ndio nikatoka huko. Pesa zenye nilikuwa nimekusanya nikaenda nikakomboa nyumba nyingine, nikaanza sasa hustle. Tukasukumana na bibi, kapata mtoto kijana, tukalea kitu miaka 3 sasa imeisha. Tulikuwa tunaenda kanisa. Kwa kanisa. Hiyo kanisa walikuwa wananipenda. Juu sasa nilikuwa naenda huko na waimbia. Nilikuwa kwa kwaya. Tunaimba na wao. Sasa bibi yangu wakapata nini urafiki na jamaa mmoja alikuwa anapiga keyboard. Na huyo jamaa alikuwa anapiga keyboard alikuwa wa pastor. Na yeye pia alikuwa amepewa machini zote. Hata nikitaka wimbo walikuwa ananiwekea wimbo. Lakini wakakuwa marafiki na bibi yangu na sikujua. Saturdays kulikuwa kunaenda kuoshwa kanisa. Sasa bibi ndo alikuwa anaenda wakijitoanga kwaya. Jumini nilitokanga kwaya.
niliona sitaweza kuwa naenda kwaya na niko kazi kwa nini huko kwa ng'ombe. Unaona hiyo kazi inanifinyilia sana, napewa tu ovya Sunday. Na hiyo ovya Sunday nikifika saa 9 nirudi kwa kazi. Sasa mimi nikaona mambo za kwaya sitawezana nazo. Sasa bibi nikamwachia huko. Alikuwa anaenda kwaya, wanaosha kanisa. Lakini akienda unapata anarudi nyumba kwa nyumba nini kitu saa 2. Sometimes anakuja huko kwa kazi ananiachia mtoto. Anaenda bila mtoto ati ndo harakishe. Wakienda unaona anapata anarudi kwa nyumba hadi saa 3. Ananiambia ati bado walikuwa huko kwa church. Walikuwa anajifunza nini manyimbo. Siko nadhani alikuwa anaweza kuwa ananicheza. Sasa akiwa huko ndo kasimu alikuwa nganako. Nikaona kuna mtu anachat na yeye sana. Nikilala tuseme saa 4 namwacha kwa kiti. Akikama amekaa na simu. Na naenda kwa kitanda nalala. Naamka kitu saa 6 napata tu bado wako nini kwa kiti. Na nasikia tu kasimu kakilia. Juka likuwa kanika button. Kimchungulia tu naona ni kama kuna mtu anaongea na yeye na simu. Sasa nikakaa hivyo, nikaanza kuambia watu wamuongeleshe. Hakusikia. Hiyo simu siku moja nikaichukua. Nikaangalia nani huyo anaongeanga na yeye. Ndio nikapata kuna mtu anaongea na yeye. Na kwa in terms of love. Unaona mtu tu ana cheat. Hizo maneno za kuongea hivyo. Nikamuuliza. Akaniambia ni mtu mwingine ushago kwao. Mimi nikamwambia hizi maneno sitaki. Nikamtumia mama mwingine hapo walikuwa hapo nyumba yetu, akamwambia muongeleshe juu hata ya kulala usiku sana. Sasa unaona mimi ninaenda kwa kitanda na lala. Yeye bado yuko kwa kiti. Anakuja kwa usingizi kama kitu saa 7. Na mimi saa 9 simu hivi ikilia alarm natoka. Sasa akaongeleshwa hakusikia. Bado alikuwa analala hizo masaa. Mimi nika time hiyo simu nikaichukua. Nikapata tu bado wanaongea. Nikaambia mama yake. Hiyo maneno ikaisha, ikakaa kama imeisha. Akaanza sasa kujificha sana. Lakini mtu anakuficha kitu huwezi shindwa kuambiwa. Juu hata watu wa neighbor walikuwa wananiambia hapo nje. Nikifika tu hivyo ananiambia, kwani ule demo nani anaongeanga na yeye hivyo? Juu anaweza ongea kama lisali moja pale nje. Na naseparate sana na watu wasijue. Nikachukua simu siku moja, akienda church nikamwambia aende nayo aniachie simu. Simu yangu ilikuwa imepasuka, ilikuwa imeharibika. Akaniachia simu. Akiniachia simu, ndo niliona kitu saa 1 ya jioni. Nikaona nimetumiwa message na huyo jamaa. Akamuuliza, kwani umeenda? Mimi nikareply, nikamwambia yeye. Mafikiri zangu zikaniambia, sinimwambia si tulikuwa na wewe. Nikamwambia si tulikuwa na wewe. Akaniambia, tulikuwa na wewe lakini hatukumalizana. So kutoka hapo nikajua huyu ni mtu alikuwa na nini, ni mtu anapatananga na yeye. Na ni mtu anapatananga na yeye akienda kwa church. Sasa akikuja nikamuuliza, "Hebu niambie huyu ni nani?" Akanidanganya ni jamaa mwingine alikuwa anaenda na ndugu. Akuniambia ni mtu wa church. Hiyo maneno nikamaliza. Juu sasa nimemkanya, nimemwambia kabisa sitaki hizo maneno. Siku moja nikiwa church. Na ulikuwa impatient. Yaani unaona anakucheat na bado unamvumilia. Yeah, namvumilia kabisa. Kwani the very first time uliona messages? Au kuchukua namba ya huyo mtu ana chat na bibi yako? Nilichukua namba 2. Za kwanza 2 na nikaona venye inamalizika. Huko mwisho saa sikushika yote. Kwanza nikaifuta kwa simu ya bibi. Nikaifuta na nikaibroke. Ndio sasa nikashindwa. Time nyingine nikipata nikashindwa hii namba ilirudi aje hapa. Na nilifuta na nikabroke. So huyu mtu aweze kumfikia. Mimi siku moja sikwenda church. Wakaenda. Mimi nikatokea hapo Sunday, nilikuwa off Sunday. Nikatokea tu hapo kwa proti mangu. Kakaka hapo. Akitoka kanisa akanipigia simu. Akaniambia nimpe pesa za ranch. Akanipata hapo nikampatia 300 nilikwanga nayo, akaenda home. Walikuwa na msichana mwingine. Yeye hakuwa na simu. Hiyo simu yake mimi nilikuwa nayo. Akaenda home.
akaniuliza ama nakuja saa hii, nikamwambia hapana sikuji. Walikuwa na msichana mwingine. Nikamwambia mimi sikuji saa hii. Nikakaa hapo mangu. Mafikira zangu zikaniambia tu once niende home. Juu hata hakuna kitu nafanya huko. Mimi nikaenda nyumbani. Nikaenda kufungua mlango hivi, nikasikia kuna mtu anaongea na yeye na simu. Kwanza hapo nikashindwa, huyu mtu mwenye anaomba simu yake, simu ya wenyewe yapige, haizi gojea yangu nikuje nayo apige. Nikakaa hapo kwa mlango kama dakika 10 hivi nikisikiza. Nikasikia wanaambiana mambo zenye wanapendana. Akamwambia venye alienda home mapema. Akamwambia ninarukianga. Anaonanga na ni kama najua. Nikasikia jamaa akimwambia hawezi jua ni nani. Sasa nikajua nikasikiza tu hivi nikaingia kwa nyumba. Nikiingia alistuka sana. Nikamuuliza ni nani huyo anaongea na yeye. Ndio aliniambia ni nani. Nilimgonga akiniambia ni nani. Nikamuuliza, yani hizo siku zote unaendanga chachu unakuja usiku. Kwa hivyo mnakuanga na yeye. Ile time unatokanga hapa unaenda huko kwa Proti soko unakuja usiku unakuanga na yeye. Na unajua hivyo na unafanyanga niende kanisa. Huyo mtu ananionanga aje kwa kanisa. Alikuwa wa keyboard ama nani? Alikuwa jamaa wa keyboard, mtoto wa pastor. Akaniambia mimi hiyo kofi imenigonga itafanya mimi niende na huko kwako utaniona tena. Sasa juu nilikuwa na hasira nikamwambia hapana, acha nikuchape vizuri. Uende useme vizuri nimekuchapa. Hapo ndo nilimchapa. Hey, mwanamke hachapangwi. Sasa unajua ni mahasira. Huyu mtu ni mahasira. Hakuna najifinyilia. Naosha mang'ombe usiku na maji baridi usiku kabisa. Ndio at least wakae vizuri. Akatoka. Sasa akaenda. Mimi nikabaki na mtoto. Hiyo time mtoto alikuwa na mwaka moja na miezi na kitu 8 months. Kwa tu mtoto mdogo. Nikabaki na yeye. Akitoka akwenda kwao. Huyo msichana walikuwa na yeye, alienda kwao. Mimi usiku mtoto akanililia. Sasa nikaanza kuwatafuta, nijue kwenye alienda. Nikapeleka mtoto. Nikipeleka mtoto nikamwambia akuje tuongee. Sasa juu nilikaa chini nikakul, nikaona hata pia mimi nimekosea kumchapa. Tukaanza kuongea. Lakini hakuwa anataka kuniona. Hakuwa anataka niongee na yeye. Mimi nikaacha mtoto, nikarudi kwa nyumba. Nikakaa kwa nyumba siku mbili. Nikienda huko kwa huyo msichana, nikapata ameenda. Msichana akaniambia alienda. Nikamuuliza alienda wapi? Akaniambia yeye ajui. Kumbe msichana walichukua na ule jamaa wa pasta, akamkombolea nyumba kirajo. Sasa nao wasichana wazazi wa msichana wakaniita. Nikaenda kwao tukaongea. Tukaongea nikawaambia venye kulienda, wakaniambia watamuongelesha. Lakini kazini ya huyo jamaa huyo kwa keyboard tulikuwa tunaongea na yeye. Huyo kazini yake alikuwa anajua kwenye yako, lakini yako ananiambia. Lakini alikuwa ananihojihoji sana. Mambo iko aje? Kwa nini tuliachana? Sasa mimi nilikuwa tu namchukua kama mtu tu anataka kunisaidia. Akaniambia mimi naweza kusaidia sana. Tukaanza kuongeanga na yeye. Ndio aliniambia huyu ako Kiganjo na wako na huyo. Sasa mimi siku moja akaniambia ako wapi? Ah, niko wapi? Kuje tuongee. Akakuja kwangu kwa nyumba. Tukaongea, akapigia pasta simu. Juu mimi nilikuwa nimepigianga pasta na muongelesha mambo mingi na mwambia mambo mingi. Sasa time yenye bibi alienda kabisa nikashindwa kwenye yako kama wiki moja. Nikashana na hiyo maneno hata siku anasumbua pasta tena. Na kanisa siku anaenda. Huyo msichana akakuja akapigia pasta nikiwa hapo. Akauliza pasta ile maneno ya Jose iliendaje. Akamwambia sasa hakuna kitu mimi naweza fanya, chuo mtoto ni wangu na siwezi mfanyia kitu. Hivyo ndo alisema nikisikia. Mimi kanisa kutoka hiyo siku hata wa leo sijairudi. Alisema sasa mtoto ni wangu, mimi hakuna kitu naweza mfanyia. Nikakaa nimekaa mwezi mmoja, nikaitwa na wazazi wa msichana, nikaenda kwa Mranga. Msichana akaitwa, tukaongea. Mimi nikamsamehe juu kwa nampenda sana, na tukarudi nyumbani. Mimi nikamsamehe, nikasahau, nikamwambia hiyo maneno yote mimi nimesahau. Sasa hata nilikuwa namuomba msamaha sana juu nilimchapa. Nilikuwa namwambia tu, nakuomba tu kabisa nisamehe.
Hautaki kujua kaa alikuwa na mwanaume mwingine? Sikuwa najua. Ulikuwa unamtafuta bado wakiwa na huyu jamaa? Sasa nilikuwa tu najua tu anakaa Kigajo. Mimi nikaenda nyumbani. Nikikaa kama 2 weeks wakaniita tena. Wakaniambia sasa niende. Mimi nilienda ndo nilipata huyo msichana huko home. Sasa tukaongea kabisa. Mimi nikarudi na msichana home. Nikamsamehe. Nikamwambia maneno yote nimesahau, nimemsamehe. Nikarudi nyumbani. Tukarudi na yeye na mtoto. Sasa maisha ikaanza tena. Hata hukuuliza yule keyboard? Mimi sikumuuliza. Hata hukumtumania? Na kanisa sikuwahi rudi. Okay. Mimi sikumuuliza swali, lakini kenye niliacha kabisa ni kanisa. Nikaambia tabibi kanisa huwezi enda tena. Hiyo maneno ya kanisa kwanza iishi hapo. Unisaidie nipone nini mafikira zangu, ndio tutafute kanisa nyingine tuanze kuenda. Tukakaa 2 years bila hata kukosana na bila hata yeye kukwenda. Isipokuwa tu zile kukosana za nyumbani. Sasa mwaka wa pili mimi nilikuwa tu naona akiwa busy sana na simu. Hata nikimsamehe, tukimaliza mwaka moja, nikaona amerudua na hilo nini kitu ya simu. Kukaa na simu sana. Naenda nalala na muacha kwa nini? Kwa kiti. Anakuja kwa kitanda kama kitu saa 7 hivi. Time zingine una hata siku unajua akiingia kwa kitanda. Juu nilimwacha kuwa na simu. Nikaanza kushuku. Nikaanza kukumbuka venye ile time nyingine kulienda. Kuliazanga hivyo na simu. Mimi nikaanza kumtumania tena. Namtumania aende aongeleshwe, anaongeleshwa, anaacha siku 2, siku 3 hivi anarudia tena. Kwani alikuwa mtoto wa miaka gapi? Mimi nilikuwa 20, alikuwa 18. Kwa tumeachana miaka 2. Pia yeye hakusoma. Yeye alikuwa ananiambia amemaliza shule, lakini niligundua tena hakuwa hata amemaliza. Sijua mali drop akiwa form 2. Juu hiyo maneno alikuwa amenificha sana. So tuchukuane na yeye tuone. Tukiongea mimi nilikuwa namwambia, mimi juu sijasoma vizuri, naweza taka mtu amesoma. At least amefika form 4. At least mambo zingine anaweza nisaidia. So akaniambia amefika form 4. Sasa akaanza tena mambo zile za simu. Nikagundua kuna kitu iende vizuri. Tena kuna pesa nilipata, nikamwambia aende afanye course. At least tukua tunasaidiana. Siku moja nikaongea na mtu akanipea pesa. Akanipea 20,000. Nikakuja nikaambia bibi yangu, juu tunashikwa na mashida mingi sana. Na wewe uendangi kazi, ni mimi huwa naenda kazi. Mimi nataka ufanye course. Ukifanya course at least tukua tunasaidiana. Tukaenda tukatafuta mahali pa kufanya course. Akafanya course. Hapo kwa course ndo tulikosania akifanya course. Alifanya course gani? Ya beauty. Alikuwa anaenda kushuka. Hapo ndo tulikosania. Juu alikuwa anatoka kwa nyumba asubuhi. Anaacha kama hata hajapika. Anamwambia tu apikie mtoto at least, hata kama nitakaa na mtoto akuwa kwa na chakula. Juu akuwa anaenda na mtoto kwa kazi. Amwambia siku zingine, wende na mtoto. At least wende na mtoto na mimi nikifanya mambo zangu hivi, wewe nitakuja kwa kujia jioni, ama nikitoka kazi nitakuja kuchukua mtoto. Anakataa kwa na mtoto. Sasa mtoto kutoka ingia kozi hivi alikaa miezi 3, mimi mtoto nilikuwa naishi na yeye. Mimi nikaanza tu kumchunguza bila yeye kujua. Akitoka kwa nyumba na mimi natoka penye nafanyia kozi, naenda napitia hapo, napata hata yuko. Na yeye ameniambia ameenda kwa kosa. Naenda nyumbani naangalia mtoto. Masaa zingine nafikiria niende hapo. Naenda napata hata yuko. Naambiwa hata hajaingia hapo leo. Hakukuja leo. Jioni anakuja namuuliza, "Kwani umeshida aje?" Naambia tumeshida poa. Kazi ilikuwa ngumu. Sasa hiyo amekuja kitu sana ya usiku. Niambia kazi imekuwa ngumu, alikuwa anashuka sana, alikuwa na kazi sana. Sasa hiyo hata ajui kama nilikuwa hapo. Mimi nanyamaza tu.
juu nilikuwa nataka kujua nini inaendelea. Siku moja na nilimwambia, nikakaa chini nikamwambia, kulikuwa nga Friday. Taimu nilijua mambo zake zote, nilipigia mamake na mamangu. Nikamwambia mimi, kuna kitu nataka tuongee. Nataka tuongelelee nyumba, nyumbani. Mama akasema atakuja, mamake akasema atakuja. Siku yenye walikuwa nakuja Saturday, hiyo Saturday ndo walienda. Akijua wazazi wako kwa njia na akaenda. Juu hiyo Friday tulikosana anga sana. Nikamwambia sasa akafanya nimwambie najua kila kitu yenye anafanyanga. Nikamwambia hata hiyo kazi yenye anaendanga. Kuna siku zenye anaendangi na kwenye anaendanga. Kumbe walirudiana na ule jamaa tena. Mama ya jamaa ya huyo jamaa wa keyboard anauzanga soko. Na ye baba yake ashindangi nyumbani afanya kazi ya welding. Sasa wakitokea hivi na siku za zoko, bibi yangu akitoka nyumbani ananiambia ameenda kwa saloon, anaenda kwa huyo jamaa. Ina shida huko tena anakuja jioni. Sasa hiyo Friday nikamwambia kila kitu, najua kila kitu, najua kila kitu. Akastuka sana. Na nikamwambia kesho mam na mamako wanakuja tuongee maneno. Mimi sikumfukuza na hata sikumgonga. Nikamwambia wazazi wanakuja kesho tuongee hizo maneno zote. Tukalala, tukaamka. Tukiamka time alinipea chai hivi. Akatoka nje. Mimi sikujua kwenye ameenda. Na wazazi wako kwa njia. Na wazazi wako kwa njia. Mimi nikafikiria ameenda tu shughuli zake atarudi. Najua mtu unaweza mwambia kitu ashangae sana. Shikwe na stress atoke kwa watu wengine at least waongee. Mimi ikafika saa 10. Mamake akafika. Kitu saa 9. Mamake alifika mbele ya mamangu. Huko nampigia simu. Mamake? No, msichana. Muulize kwani ulienda wapi wewe? Simu yake alizima. Nilitoka na kazima simu. Time alifungua simu nikampigia. Nikimpigia akuchukua. Mamake time alifika akampigia simu. Akamuuliza kwani uko wapi? Akamwambia mimi mam nimeenda na huko sirudi. Akamuuliza kwa umeenda kwa nini? Sasa akampea mambo mingi. Akamuuliza na sisi tulikuwa tunakuja kuongea hizo maneno. Akamwambia yeye hataki kuongelea hizo maneno. Hataki kuongelea. Kwanza akaleta shida sana ati niliita wazazi yeye bila kujua. Sasa akaenda. Mamangu akakuja. Mama yake sasa akaenda. Akaenda nyumbani. Mamangu akakaa siku mbili na yeye akaenda. Mamako alikaa kwako 2 days. Yeah, alikaa 2 days. Yaani ulikuwa na nyumba kubwa aje? Ilikuwa tu nini? Two bedroom inaitwa aje? Kanyumba. He was doing well. Sasa alikuwa nalala kwa kiti mimi nalala kwa kitanda. Akakaa siku mbili akaenda. Juu akutoka amenichukulia simu. Na mtoto? Mtoto niko naye. The reason why your mama ageka. Yeah. Mtoto niko naye. Na kazi? Kazi ni ile ya vibarua. Nilikaa, nikashindwa venye nitakaa. Hata sikuwa naweza hata kuongea na simu. Sikuweza kuambia watu bibi ameenda. Watu wenye walikuwa wananifollow hata saa hii naonanga nikiposti picha kwa Facebook naambiwa salimia bibi na mtoto. Nasema tu asante sawa. Juu sikuweza kuambia mtu. Sasa huyu bibi alienda wapi? Bibi akitoka kwangu alienda Nyeri, akwenda kwao. Na amekuachia mtoto? Akaniachia mtoto. Wa miaka gapi? Miaka 2, miaka 4, miaka 3. Miaka 3 huo wakati. Juu sasa yako na 4 years. Kaniachia mtoto akona miaka 3. Kijana. Nikakaa na yeye. Lakini yeye hakuenda kwao. Alienda kwa keyboard man. Hakuenda kwa keyboard man. Alikuwa na jamaa mwingine. Akaenda keyboard waliachana. Mimi sijui kama nilikuachana waliachana. Juu obvious nilishika huyu mtu si mtu wa kutrustika. Yeah. Tuliongea maneno na ikaisha. Na bado anamfuata. So walienda wapi kijana? Alienda nikasikia kwa Ruiru. Kutoka Ruiru nikasikia sijui ameenda Kigajo tena. Na harudi kuangalia mtoto wake. Hata hajaenda home kwao, hajafika kwao. Siku zingine akaenda kwa Dennis. Kakaa kwake siku mbili. Sasa hiyo Dennis alikuwa ameoa. Kakaa huko siku mbili siku tatu hivi. Akatoka huko. Hajaienda kwao. Hiyo ni wiki nzima imeisha. Hajaienda kwao.
hii wiki ingine nikasikia ameenda Nyeri. Dennis hakukuambia bibi yako wako huku? Aliniambia. Nikamwambia ama naweza kuja tuongee. Msichana akasema hataki kuniona. Hataki tuongee na yeye. Sami si kuenda. Kwa tu tunaongea na yeye kwa simu, namwambia simsikize, simsikize, simsikize. Akasikizwa sana. Hata wakiongea na Dennis na simu. Sasa unaona Dennis mara mingi akwange kwake nyumba. Namuongelesha na simu, anarekoda na nitumia. Akimsikiza, akimsikiza. Demu na yeye anasema mimi ni mbaya sana, hawezi taka kukaa na mimi. Mambo mingi. Akasema hata anamzanga. Analala, anaamka, analala tena, anaamka tena bado akijua hana mtoto wake. Yeah, mtoto ni mimi niko na yeye. Aha. Sasa na yeye mtoto amenifunga. Siwezi toka hapa niache mtoto. So akatoka kwa Dennis akaenda. Akatoka kwa Dennis. Akaenda nikasikia ameenda Nyeri. Kutoka Nyeri sasa ndo ali home wiki ya pili. Akaenda kwa home. Akienda kwa home, nilikuwa nimeambia wazazi wake na shushu yake, nikamwambia mtu alienda alitoka, hajaifika huko, hapana hajaifika. Hata nilikuwa naona kama anadanganya. Akamwambia hajaifika. Tembe sasa alienda ushago kwa ali home after wiki mbili. Nikaitwa na shosho yake, kanipigia simu kaniambia niende. Time msichana alisikia naenda, hiyo siku akaenda hiyo siku. Hakutaka tuongee na yeye. Juu alikuwa anajua kila kitu yake najua. Tambia zenye zote zake amefanya najua. Sasa alikuwa anaona ni wazazi wakikaa hapa ama watu wengine wakae hapa nipeane hiyo story. Atasikia haya. Sasa time niliitwa huko akajua ninaenda. Akatoka akaenda, mimi sikumpata. Uliende na mtoto? Ah. Kwa nimeacha mtoto. Hii bado unamfuata? Bado unamfuata. Ya, nilikuwa nafikiria tu mambo itakuwa tu mzuri. Kutoka hapo nilienda huko nikaambiwa ameenda Nyeri. Ameitiwa kazi. Mimi nikashidwa, hii Nyeri ameitiwa kazi na nani? Hakuna watu wao Nyeri. Akili zangu zikaniambia huyu mtu akitoka kwangu alienda Nyeri before akuje huku. Then amerudi Nyeri. Nikasema tu hivyo. Nikakaa na mtoto wangu. Tukakaa kama miezi mbili ama tatu. Wakakuja na mama yake. Kwangu sasa. Wakakuja na mama yake tukaongea. Sasa mama yake alikuwa anataka. Alikuwa amemconfuse. Wakuje hata mafikira zake zilikuwa akuje awachwe. Sasa mimi akapata at least nimeheal hii kidogo. Naweza jiongea vizuri. Naweza simama mimi ni mama. Naweza simama kimwanaume. Niseme hapana, mimi nataka tufanye hivi. Akakuja nikamwambia mimi hatuwezi ongea nyinyi wawili peke yenu. Lazima wazazi wangu wakue hapa. Wasikize hii maneno. Juu mimi tukirudiana na yeye. Sitawaitaka kusikia hizi tena. Nikawakumbusha sio siku nyingine nimsamehe. Hiyo time nyingine nikamsamehe. Mimi mara hii siwezi taka. Hiyo siku alienda akimaliza siku tatu hivi nikampigia simu. Akaniandikia message kwa nini? Kwa WhatsApp. Akaniambia hata kwa hii simu tu bado sijaifuta. Akaniambia mimi sina haja na wewe. Na haja yangu na wewe idisha miaka mbili imeisha. So hata venye nimekaa hizi na wewe miaka hizi zingine mbili nilikuwa tunajiforce kwako. Akaniambia hiyo kwa hiyo message. Hizo maneno zote unaonanga nikikufanyia si ati nafanyanga nini bila kujua. Nafanyanga nikijua. Na mimi usinitafute tena. Na utawahi niona. Mwanda wali ya niambia. Sasa mama yake akikuja nikamuonesha hiyo message. Nikamwambia hii message inasema nini. Unaona sasa kineza nini. Kinafanya ni nikatae tuongee sisi wawili tu hivi. Nataka at least wazazi wangu wakue na kukue na watu wengine at least wa nje. Tuongee ndio hii tusolve issue. Naisha kabisa. Juu siwezi taka kuiona tena. Mamake akakasirika, wakasema nimewakosea heshima. Hiyo time ndo walibeba mtoto. Sasa wakaniacha peke yangu. So wewe ulikubali mtoto waende? Mimi nilikubali tu. Tu sasa naona huyu mtoto hata mambo mingi ananifunganga. Siwezi enda. Siwezi enda mahali ni kuku usiku. Na mafikira zangu zinafikiria tu mtoto. Wakabeba mtoto wakaenda na yeye. Wakimaliza kisiku kitu 3 weeks.
akaenda akacha, alienda kwa ushago, wakacha mtoto. Mamake alikuwa ameoleka Juja. Mamake akaenda akarudi Juja akasema hezi enda na mtoto Juja. Ati bwanake hezi itikia. Sasa mtoto alipelekewa shusho yake ushago. Mhm. Ni shusho mkongwe tu, mezeeka zeeka. Akaenda akatio mtoto hapo na madam akarudi Nyeri. Akienda Nyeri, sasa shosho alikuwa ananipigia simu. Sasa sisi hatuna hata kitu ya kukula. Kama niko na soo mbili juu ya mtoto, natuma tu hizo soo mbili. Kama niko na 100 natuma. Sasa ndo siku moja akaniambia vizuri. Sisi tulikuja tukaachia mtoto hapa na mtu akaenda. Simu ashikangi. Hapigangi simu huku tukuliza mtoto wako aje. Huyu mtoto chakula yenye tunakula mahindi anashindwa kukula. Akaniambia huyu mtoto ni mgonjwa. Nikatuma 300 nikuanga nazo. Mtoto apeleke hospitali. Kapeleke hospitali na wakarudi. Akamaliza wiki moja akaniambia mtoto aponi. Sasa ndo tuliongeanga na shosho akaniambia ama uchukue mtoto mkange na yeye. Nikaangalia tu vizuri na life yangu venye nimeteseka. Mm. Kutoka kwa street kwanza juu ya kulelewa na baba mwingine si mwenye aliniza. Yeah. Hiyo mashida yote nikakumbuka tu, nikakaa tu chini nikasema mimi naweza mchukua. Ndio tukapangana na wao, anko yake ndo aliniletea mtoto Vika. Usichana ongeangi na simu ashikangi simu. Mama yake apigangi simu ushago. So ni kama walienda wakapea shosho mtoto wakapotea. Mtoto kumchukua Vika alikuwa mgonjwa. Hata nikikuonesha kapicha kake. Juu nilimpiganga kapicha hapo Vika. Alikuwa kagonjwa, kamekaa tu hivi. Nikamchukua. Nikaenda kampeleka hospitali. Mambo ilinisumbua sana. Chuo alikuwa anavimba mikono. Anavimba huku miguu. Anashindwa kwenda. Anakaa kama ameparalyze. Nikamshughulikia hadi akapona. Sasa kutoka ilikuwa kitu mwezi wa 3 last year. Mwezi wa 5 last year. Kutoka hapo hadi wa leo mimi niko na mtoto. Mhm. Kutoka last year. Kutoka last year. Na hata alienda last year January. Mhm. Lakini last year mwezi wa 5 ndo nilipewa mtoto kabisa. Shosho akanipea mtoto. Niambie niende nikalee mtoto. Mhm. Kutoka hiyo siku hadi sasa niko na mtoto. Huyo shosho hata Mungu ambariki. Yeye hakuachilia mtoto wako. Yeah. Hata alikutafuta. Shosho yeah. Alitoa wapi namba yako? Alikuwa na namba yangu. Okay. Nilikuwa nampigia sana. Yeah. Tulikuwa tunasikizananga sana. Mm-hmm. Hata tukikosana kabisa na naona tumeshindwa kusolve, nilikuwa nampigia. Mm-hmm. Tena huyu msichana bibi yangu amelelewa na shosho yake. Mama yake alimzaa. Kaenda Eda hivi, mm-hmm. Akamwachia shosho mm-hmm. yake. Hey, the wisdom that you have, mm-hmm. concerning family. Yeah. Mtu anaweza fikiria uko 40 years. Na yale umepitia, mtu anaweza fikiria wewe ulikuwa freedom fighter. Yeah. Eh. Hey, brother. Yeah. Si uko unapenda familia sana. Niko nawapenda sana na hakuna kitu singefanya. You want to tell me up to date where do unalea huyo mtoto hii? Mimi ndo niko na mtoto hapa. Hii ni kama sasa pia mama yao alikuwa very young. Si mtu ambaye anaweza leta familia pamoja. Shida yake ni ni ati hata wao wamezaliwa wakiwa watatu na hakuna mtu wa baba na mwingine. So mama yake pia yeye ni mtu wa hivyo hivyo. Mm. Yeah. So ni mtu hizi kaa chini. Ujaioa tena? Mimi sijaioa tena. Nani huangalia mtoto? Sasa mtoto wako vile umekuja hapa umemwacha na nani? Nimemwachia neiba. Kuna neiba yangu mama hapo. Wewe unaishi wapi? Mangu. Mbona hujaioa tena? Mimi nani kama ulikuwa unapenda familia sana. You value it's like you do value the family. Mimi time niliachwa nilishikwa na stress. Mahali hata nilipatananga na counselor, kampea mashida zangu, kanisaidia. Mm. Nikaanza kuongeleshangwa na watu. Juu hata nilikuwa nagonjeka na anguka. Mm. Juu ya stress. Sasa time mimi nilipona, at least mafikira zangu zikapona. Mimi nilisema kwanza nikae. Mm. Bila kuwa. Mm-hmm. Kwanza nilee mtoto kidogo. Na at least nifanye mambo hata nikioa
sitakuwa nateseka sana kama ile familia nyingine. Juu nilikuwa nateseka sana na kiwa na wao. Sasa wewe unafanya kazi gani? Mimi nafanya vibarua. Na mtu yeye ameingia shule? Ya, aliingia shule Januari. Na ni wewe tu? Ni mimi tu. Nani hukusaidia watu wenu, mama yako? Nani hukusaidia? Mimi wazazi wangu wananisaidia. Juu hata wananitegemea. Kama saa hii niko na brother wangu kwangu. Anasomea shule iko hapo kwetu, so wanakaa kwangu. So wazazi ni kama mamangu ana uwezo mingi, yeah, juu pia yeye ni wa vibarua. Hapo nimeelewa. Yeah. Sasa ni kama nakaa tu na mtoto wetu. Na mtoto wangu sasa. But mtoto sasa ako sawa. Mtoto ako sawa. Mtoto hana anything, hana shida yoyote. Alipona. Mtoto huwa anakumbuka mama yake. Si mara mingi. Lakini nasikianga tu amekaa sometimes anasema mama alienda wapi? Amwambia tu atakuja. Yeah. Wewe bado unagoja huyo mama? Siwezi mngoja tena. Juu akienda kitu hiyo mwezi wa tano nilipewa mtoto, nilipata picha zake. Aliposti picha wakiwa na jamaa. Na uko nazo? Ya, niko nazo kwa hii simu. Akasema yeye amepata mtu mwingine. Yaani naona tu na post. Ameshikana. Sasa hapo ndo nilimalizanga na yeye. Kaona hata si yule jamaa wa keyboard sasa. Ni mwingine. Ni mtu mwingine. Eh. Nikaona sasa hapa hakuna hope. Yeah. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Winnie Wanjiku. Alikuwa ametoka wapi? Murang'a. Watu wa Murang'a wako hivyo kweli? Mimi sijui. Huyo. Huyo sasa alikuwa na zake kabisa kabisa. Akirudi unaweza muoa? Siwezi itikia sasa. So you already you want to move along, yeah, and have you and your baby. Yeah, nataka nikuwe mimi na mtoto wangu. Mungu alikinisaidia. Kama nitaoa niwe mtu akona mtoto. At least nikipenda mtoto wake apende wangu. Tule. Na Mungu akusaidie na kazi poa. Asante. Mungu akusaidie na kazi ambayo kama uko hapa unaweza patia. Kama uko hapa unaweza pea Joseph kazi. Mpe aweza kulea katoto kake. Wewe sasa ni nini unatumiaga vile ulitoka kwa street eh? Sasa ni nini unatumiaga, sigara, pombe ama nini? Sasa hakuna kitu natumianga. Utumiagi kitu? Mimi situmiangi kitu. Yaani the way I look at you and see the real man inside you, that's you. Yeah, that is me. Hauwezi badilika mtu akikusaidia na mtu akikuitia kazi. Mimi siwezi badilika. Na huwezi enda uchukue kitu ya mtu. Mimi kitu ya mtu hata wale. Vile tunakuona uko real hivyo. Hata saa hii natesekanga, sometimes ninashindwa kulipa nyumba. Mimi sijachukua kitu ya mtu. Nyumba unalipaga pesa gapi? 4K. Kazi. Juu wewe sasa kulingana na vile nimekuona, ni kama wewe si mtu wa wasichana. Hapana. Unataka kuoa lini? Niko najua tu mtu mtu hawezi kaa tu bila kuongea na wasichana. Sawa, kikuja? Ah, si wakikuja. Mimi kwangu kwa nyumba sijaileta msichana. Ni msichana tu mmoja tu. Mwenye amenipea hii simu. Tunaongeanga naye akokoa lakini anasoma. Ako kore. Ako katoto kako ni kadema ama kachari? Kachari, kaboy. Yeah. Kwa hivyo hata kama kuna mtu anaweza kuwa na tunguo au tu viatu, anaweza kupea. Anaweza nipea. Yeah. So how do you take care of yourself, because naona bado temptations zinaweza kukujia wanawake. Mimi kutokana na hiyo heartbreak. Juu unasemanga kitu ya kwanza. Mimi sikuwa nimependa tena. Sikuwa nimependa mtu nasema nimempenda. Sasa ilikuwa ni first love. Mimi nikampea roho yangu yote, nikampenda kabisa bila kitu kingine kujiachilia. Lakini si kusema love imeisha, huwezi penda mtu mwingine. Ah, si kusema siwezi penda mtu mwingine. Bado unaweza penda mtu. Unaweza penda mtu. Huyu mtoto ni nani huwa anampea the parental love? Sasa ni mimi tu peke yangu. Ni wewe tu na mama yako na nani? Mimi, mamangu yuko kwa karibu, yuko Nakuru. Mimi niko Thika. So ni wewe tu. So mimi nakaa na yeye. Kila mambo mimi. Kumuosha mimi, kumpeleka shule mimi. Na sasa hii katoto ni kana furahi tu. Yaani hakana ile stress. Hakana mtoto anaza stress. Mtoto ni mtoto. Ananga stress juu hata ile time. Mingi tu, hata nikiwa na bibi nilikuwa nakaa na yeye sana. Yeah. Juu nilikuwa nampenda sana. In future huyo mtoto akuja kuulize, mama yangu nataka kumuona, nataka kujua mama yangu. Utakubali aende? Utakubali tu aende. Eh. Juu hata akienda
hata waisahau na mimi. Ana atakumbuka tu safari nyingine nimetoka naye. Hata akienda tu atasahau. Nimekuuliza hivyo kwa sababu yeah. Since wewe unapenda mtoto wako tena sana. Yeah. Na wazazi pia wanapendwa na watoto wao sana. Yeah. Mtoto anaweza wewe au utajue. Wacha nikatafute mama yangu. Aende abaki na mama yako. Unajua hiyo ni another thunder inaweza kupata. Ya inaweza nipata yeah. Lakini tunakuanga tu nimejitayarisha. Yeah. Unajua mtoto ni mtoto. Yes, that's. Na anaweza so atakuwa akue kichwa ngumu. Yeah. Sema ninataka kwenda kwa mama yangu. Eh. Namwachilia tu namwambia mama yako ako fulani nampea namba. Namwambia wewe enda. That's why nakwambia you look so wise. So very wise. Yeah. Sijui nani sijui natebeanga na akina nani kwa sababu nikikuangalia wewe niangalie Chokolana Nairobi yeah. Na Derek eh? Your reasoning is not that of theirs. Yeah. Sisemi ni wabaya but the way you are reasoning you can have future. Yeah. Unaweza kuwa na future, a very bright future. Yeah. Na kama mtu anaweza kutegemea aende ya kuweka kazini mwake. Yeah. Uko sure unaweza fanya kazi? Mimi naweza fanya kazi kabisa. Because you are a responsible dad. Yeah. Kuna mtoto unaangalia. Mm. Kuna future na niko nayo at least uko yes. Mbele. Yeah. Yeah. Mimi ningependa uogeleshe tu mtu mmoja. Sitaki uogeleshe the keyboard man eh? Kwa sababu hiyo maybe walikuwa wale wa heating and learning. Yeah. Uogeleshe tu bibi yako. Ogene yeye dia jue where your heart stands. Maybe anasemaga nikirudi hiyo jamaa mimi nitampata tu vile alikuwa na nitarudi tu na niendelee na yeye na maisha. Yeah. Muongeleshe tu. You haezi kuku heartbreak throughout the years. Mimi kitu naweza mwambia first mimi nilikusamehe. Hiye mambo yote umeshainifanyia mbaya nilikusamehe. Unajua kabisa vizuri nilikuwa nakupenda sana na ninapenda mtoto wangu sana. So wewe hata kama ulioleka, wewe oleka na ukae tu vizuri na usiwaifanyia huyo mtu vile ulinifanyia. Wewe mtriti tu vizuri, ukipata watoto wengine, mlee vizuri na mtoto wako ako mikononi sawa. Ako sawa. Ako mikononi mzuri. Nampenda sana na nitamlea hadi penye atafika. Mm. Yeah. Unakuaga na namba yake? Nakuanga na namba yake. Tunaweza mpigia? Unaweza mpigia. Yeah? Unaweza mpigia. Uko sure? Au hai? Unaweza mpigia. Lakini simu imezima ile iko na nini? Haiwezi. Haiwezi spika sasa hivi juu imezima. Kwa ni ya mkopo. Eh ni ya mkopa. Mwenye amenipea ametumia ni ya mkopa. Sana nipeanga na natumia. Time yenyewe natumia. Au kuna jua na back offered? Jua li change. Oh, sai bado mnaongea naye? Ah, tumekaa sana bila kuongea. Sometimes anakaa na namba yenye uko nayo. Ndio anatumia. Shida yake anakuanga hivi, kwa namba hii anaweza piga na hii, kupiga na hii nyingine. Eh. So hakuna unaweza access hai kwa kichwa. Ah, sina kwa kichwa. Okay. Lakini eh. Sometimes anakaa kama mwezi mzima unasikia amenipigia simu. Nauliza kwa api mtoto niongee naye. Ampea mtoto. Anaongea. Yeah. Hey, who is a parent here? Aweze kuongelesha Joseph. Mumuogeleshe kwa sababu hapo pia kuna very big fight. Hapo. Hey. Oi, lakini haujui kaa alipata mtoi mahali alienda. Sijui. Lakini najua wanakaanga na jamaa huyo. Hauoni kama ana traumatize mtoto akimpigia na alishaenda? Sometimes anapiganga. Ananiambia anataka kuongea na mtoto. Mwambie mtoto hayuko karibu. Na juhu sasa huonagi kama na, yeah, that's yeah. What I, that's my point. Huoni yeah. Kama anaweza yaka mtoto mafikra ingine yeah, na naonanga hivyo. Tutuanze stress. Naonanga hivyo. Yeah. Juu hata kama nikifungua simu nikupe namba yako mpigie. Atakwambia. Anapiganga mara mingi namwambia mtoto hayuko karibu. Ama namwambia mimi siko karibu na mtoto. Anajua mahali unaishi? Yeah, anajua. Hawezi kuja aibe mtoto. Haya, mtoto wako anamjua? Mtoto wangu anamjua. Kwa sura? Yeye yeah, anamjua. Hata nikimuonesha tu picha hivi nimuulize ni nani. Anasema ni mama. Yeah. Wow. Hey, Mungu akusaidie kwa sababu wewe. Yaani mtu anaweza how old are you? 24. Yeah. Unajua vita za wanawake. We men don't solve it. Women do. Yeah. Mimi siwezi solve hiyo shida ya wanawake.
sana kama mwanamke vile anaisove. Yeah. Kwa sababu wanaume wengi wanaume wengi ai they can't go and advise. That's when onaga mtu anada anaita wazazi. Yeah. Unaweza ita mama. Sometimes wa baba hawaitangui, unaita wa mama. Anaita mama. So hiyo mimi I hope hapa utapata mzazi mwenye atakusaidia na mafikra zaidi ya vile mimi naweza kuambia. Tusaidie na namba yako ya simu ndio sasa tubaiye mtoto wako ndio mtoto wako tuweze kumbaiya maziwa. Mimi na haa marafiki wangu. Kwa sababu you are a gentleman. Mimi siwezi Mungu atusaidie tuendelee kubarikiwa zaidi. Watu kama wao wakikuja bana. Tunaona tu baraka. Namba yako ni 07 17 0717 50 50 51 51 62 62. Kuna mtu hapa ananipigia, acha kwanza nikate. Yes, sasa wacha nikutumie kitu na mimi. I'm very happy. It looks leo nimepatana na wewe. Nimefurahi sana. Si usalimia kina Jogona na Derek. Sijui. Dennis. Shukrani na Irofi. Na kusaliti sana. Juna kazananga sana. Na Derek kwenye huko. Salimika sana na familia yako. Thank you very much. I hope sasa pesa imeingia. Uko na song zako? Yeah, niko na song zangu. Hebu tuibie kidogo. Kuna Jehova roigate ni aroka kwa barani andu aria enyia aruru kiare tuiria mathire na mariganire mathire na mariganire. Kuna hiyo na kuna zingine na pia kuna zingine. Kuna zingine sija record. Hizo watasikiza. Hata mtu anaweza kusaidia wewe kwa studio. Utoe songs, Asante sana brother. Asante. Thank you for coming. Karibu. Na wewe? Wewe utasimama wewe. Amen. By the way si mtu wa kupotelea. Asante. By the way si mtu wa kupotelea. Amen. Mungu atazidi kukuonekania na kukusimama na wewe. Asante. Me I'm very happy to meet you. Yes. Be my friend, Thank you. Anytime you need me. Yeah. I am here. Mungu atatusaidia na tutaweza kupush pamoja. Asante. Na kutembeleana. By the way nitakuja kutembelea mtoto wako. Karibu sana. Birthday yake ni lini? Alizaliwa January. January. So ishapita. Sasa ishapita. Mungu atusaidie, tutamfanyia birthday moja kubwa sana. Hata before that maybe hakajai kula pizza. Hakajai. Tutakapeleka one of these weekends. Sawa, asante. Yeah. Ama kama wai kula. Hajai kula. Ai. Nitakuja kuona mtoto wako. Asante. Pamoja na marafiki wetu hapa. Karibu. Huyo ni Joseph. Mumesikia. Hata nyinyi wa wasichana bana. Kube mnaleteaga wanaume maneno, Si wanawake pekee. Lakini at least the best thing out of that story ni kujua Joseph amehil. Na anaangalia mtoto wake vizuri. Kama unaweza mpea any support, we are here together. Mtoto, every kid is always innocent. Yes. Kids are very innocent. So, hapo nimemaliza. May the love of God be with you. Eno maliki. I feel the knowledge in that man. Kama agesoma, agekua somebody else. But that doesn't mean you can be someone else. You can be somebody. You can change your life. You can change your destiny so very fast. If you want to reach us, you can reach us through 0700-484-190. You can WhatsApp, you can SMS, you can call. And you're going to reach us. If you want to share your story, you just call us and you'll get us. Have a nice time. Bye-bye.